kama si kwa ajili ya kumpa fedha, lakini hata kumsalimia kwa heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo ilivyo kwa Mungu. Anataka kuona kumbukumbu zako. Je, unajua kile Mungu alivyokuvusha? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamehifadhi kumbukumbu za Mungu juu ya maisha yao? Kwa hiyo tulitangaza kwamba ibada ya leo ni ibada ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana wale waliohifadhi kumbukumbu za Bwana watamtukuza Bwana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataonesha kwamba wanatambua nafasi ya Mungu. Wataonesha unyenyekevu kwa Bwana. Wataonesha tendo la ibada kwa Bwana. Wataonesha kwamba wamehifadhi kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza kumsifu Mungu kwa njia ya maneno. Lini umemsifu Mungu wewe kwa njia ya maneno? Saa nyingine umekaa kwenye daladala ukaanza kumwambia Bwana asante. Hata kama ni umekaa kwenye daladala hata kukaa wewe samelala mwaka wa 3, 4, 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana fedha. Kuna watu wanaweza kufikia hospitali yoyote wanayoitaka, lakini wako ndani wamelala. Wana mwaka ndani, wana miaka 4 ndani. Tunakumbuka mama yake na hayati John Pombe Magufuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani muda wa kutosha mpaka Mungu anasema inatosha. Haleluya. Alikuwa amelala ndani muda. Unafikiri nikosa pesa za kupeleka hospitali yoyote? Walimpeleka kila aina ya hospitali ambayo walidhani inaweza kumsaidia, lakini ikashindikana. Leo kuna watu wana umri wa miaka 100 lakini wanaiba kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana amani, wanafanya mazoezi, wanakimbia. Juzi nimeona mzee ambaye alikuwa anakimbiza miaka 105, wamemweka sijui kwenye teknolojia ya kuisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti yeye anaadhimisha miaka yake 5 leo kwa kufanya ile zoezi la mimi nasema ile kitosha. Labda naweza kutumia kwa kiwewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye ndio asifiwe. Haleluya. Kwa ngapi umemaliza nao masomo? Wewe umeweza kupata 400, 500, 600 kwenda daladala. Haleluya. Anatoka Mabwepande kwa mguu, anatembea mpaka Bunju. Anatoka Bunju. Haleluya. Nauli aliyonayo ndio hiyo. Haleluya. Wewe ukitaka kutoka unajipandia bajaji yako unatoka mshukuru. Hata hiyo nauli unayo, shukuru Mungu. Hata wewe ugali unao, chicha wako nao, shukuru Mungu. Haleluya. Kumbuka kwamba ni Bwana amekutendea. Haijalishi watoto wako wamekuwa wakishukuriwa na magonjwa. Hiyo sio sababu ya kwamba sishukuru Mungu kwa sababu watoto wangu wanaumwa. Ujaona wanaoumwa. Nataka nikwambie kuna mtu kutoka mwezi wa 11 wako maeneo ya pale. Kwa mwezi wa 11 leo mtoto wake hatajaweza kumwongelesha, hajamwita akamwikia, lakini roho iliyapata yuko huko hivi. Hapa naomba mafuta na shida kushukuru. Wanaomba malaria wanapona na shida kushukuru. Naanza kusema bwana, kwa kuwa umenunua pana kwa sababu na asila na shukuru. Haleluya. Hata mkono ndipo utakapojua kwamba kuna sababu ya kushukuru au unaishi kwenye mji au ushukuru. Haleluya. Haleluya. Nalipa kwa Mungu anaenda Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kumsifu kwa ukamshukuru kwa pale
Mwambie asante Bwana kwa jinsi umeona. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema kwangu. Ningeteseka, ningekufa. Unavyojenga tabia ya kumshukuru Mungu, ndivyo Mungu anavyoendelea kupanua mipaka yako ya baraka. Ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kuachilia ugavi wa kiungu juu ya maisha yako. Ndivyo ambavyo Mungu anafungua malango yaliyokuwa yamefungwa, kwa sababu anajua ukipata hautasifia akili zako, hautasifia uwezo wako, hautasifia juhudi zako, ili utasema Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Lakini pia unaweza ukamshukuru Mungu kupitia nyimbo za sifa. Haleluya. Nyimbo, ukaimba pambio, ukaimba nyimbo za shukrani, ukamsifu Mungu kwa ala za muziki, ukaruka na kucheza, ukapiga vigelegele, ukapiga virusi kwa Bwana. Unamsifu nani? Unamshukuru Bwana kwa jinsi alipata kupa hiyo miguu, jinsi ambavyo amekupa mdomo. Niliwahi kwenda Singida, sehemu moja inaitwa Kinalilia, nikamkuta bibi moja. Haleluya. Ni mtu mzima, masikio yake, macho yake haoni, yani miguu, kiuno chote kishatenguka, lakini muda wote yuko kwenye tenzi. Chagu tumaini sina, ila damu yake Bwana sina wewe. Anaimba. Yaani mimi nimepelekwa tu nimsalimie, kwa kuwa haoni wala asikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mimi yupo tu anaimba tenzi. Wakaniambia hata usiku analala anaimba tenzi. Haleluya. Anaimba nini? Tenzi. Anamsifu Bwana kwa hiyo nina hakika yule bibi ataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo saa nyingine pia unamshukuru Mungu kwa kutoa dhabihu na sadaka. Unapeleka dhabihu madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Hata kutoa fungu la 10 ishara kwamba unamshukuru. Haleluya. Lakini kama utambui kwamba ni Bwana aliyokupa, kuitolea zaka ni kazi. Haleluya. Kama kuitolea zaka ni kazi, kwa sababu unasema nikitoa zaka nitaishi. Lakini ukijua kwamba Bwana ndiye aliyekufungulia mlango, yani hakuna haja ya kuanza kuhubiriana habari za kulaaniana kwamba usipotoa zaka utalaaniwa, utakufa vibaya, wewe umeweka kidole sikioni. Haleluya. Wewe mwenyewe ukishajua kwamba unaishi kwa sababu ya Bwana, haleluya, utaanza kutoa wewe mwenyewe zaka. Utaanza kuangalia wapi kanisani pana uhitaji, utafanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Utamtukuza Bwana kwa mali zako. Haleluya. Utamtukuza Bwana kwa kila jambo jema ambalo amekutendea. Unaelewana, watu wa Mungu? Lakini pia kuonesha maisha ya utii, kuonyesha shukrani kwa vitendo, kwa kufuata amri zake na kusaidia saa nyingine wenye uhitaji. Unatii. Na wakati ukiangalia hilo ulionayo ndio hiyo inakutosha wewe. Lakini kwa kuwa unatambua kwamba hii pesa nimepata si kwa sababu Mungu amenipa, kumsaidia mhitaji haikupi shida. Haleluya. Haikupi shida. Unafanya na Mungu anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kama una moyo kumshukuru Mungu, utajikuta na mtii wake. Hata akikwambia yangu hiyo saa, hiyo siku, hicho ukomka mpe mtu. Haleluya. Kama unaelewa ni Bwana aliyokupa, Bwana Yesu asifiwe sana, na unajua aliyokusemesha ni Bwana, haleluya, utafanya kwa moyo. Mstari wa 57 Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 57, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda
zake, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda. Nimesaidiwa, basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu tunapozungumza kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni kutambua, kuthamini na kuonyesha shukrani za dhati kwa uzima na matendo makuu yote ambayo Mungu ameyafanya au anaendelea kufanya maishani mwangu. Kumshukuru Mungu ni kutambua, kuthamini na kuonyesha kwa wema, fadhili, uzima na matendo makuu yote ambayo Mungu ameyafanya au anaendelea kuyafanya maishani. Kumshukuru Mungu ni kutambua, kuthamini na kuonyesha shukrani za dhati kutoka moyoni mwako kwa mema, fadhili, uzima na matendo makuu yote ambayo Mungu ameyafanya au anaendelea kuyafanya maishani mwako. Kwa hiyo mtu yoyote asiyotambua, asiyothamini, asionyesha shukrani za dhati kutoka moyoni mwake, maana yake mtu hajaona wema wa Mungu. Huyo mtu hajaona fadhili za Mungu. Huyo mtu hajaona kwamba ana uzima wa Mungu. Huyo mtu anasema kwamba yeye hajaona matendo makuu ya Mungu aliyomfanyia na atakaendelea kumfanyia. Bwana Yesu apewe. Pia kumshukuru Mungu ni kitendo cha kiroho. Tunaposema kumshukuru Mungu ni kitendo cha kiroho kinachomfanya mwanadamu akiri kwa nguvu. Kumshukuru Mungu ni kitendo cha kiroho kinachomfanya mwanadamu akiri kwa nguvu, haleluya, mafanikio au uzima alionao kutoka kwa Bwana. Haleluya. Anafahamu kwamba akili nilionayo, fedha nilionayo, nyumba nilionayo, kazi nilionayo, afya nilionayo, chochote, kula kwangu, kunywa kwangu, kuvaa kwangu, tembea yangu, havitokani na akili zangu, havitokani na uwezo wangu, bali kwa msaada mkuu wa Bwana. Na mtu anatambua hivyo kwamba vyote vile ulivyo ni kwa msaada wa Bwana. Na mtu anatambua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatambua hivyo, ndani yako hautakosa moyo wa kushukuru. Unapomshukuru Mungu unatambua nafasi ya Mungu. Unakiri kwa yeye ndiye uzima wako. Unakiri kwamba kama usingekuwa wewe ungekuwa nishakufa. Na yuko na mshawishi tembea zaidi, kulinda zaidi, ponya zaidi na kufanikisha zaidi. Lakini pia kumshukuru Mungu ni unyenyekevu
your presence, mountains move. Hey. The sea saw you and fled. Jordan was driven back. Hey. You are the same yesterday and today. You do marvelous things. God of wonders, Yahweh. We glorify your name. Adonai, you reign, and forever you will be. Our God, Yahweh. We bow to worship you. God of wonders, we glorify Adonai. Yaani Mungu kwa habari ya shukrani. And forever you will be. Hallelujah. Yahweh, we bow to worship you. Kama ni Mungu Adonai, atuambie moja. you reign. And forever you will Baba, utukuzwe na kuinuliwa. like you, Yahweh. Tazama sasa na wakati mwingine Bwana, tunaenda kulinena neno lako. Omba neno lako ili Bwana ponye, tupe nguvu ya kuishi. Jina la Yesu Kristo.